Wetaithia hoye! Wetaithia hoye! Ay, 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 ya! Nenywe! Nenywe! Idemo tiona rigiji! Ehaha! Naturamo nyitere raginya dakika ya mwisho. Na mimi nimekuwa nikiwatetea watu wa Wetaithia mpaka Senate. Ni ule ato thubereto ni hitima yao. Naturaugire, ona nemati ya wazinyita mastuwa ya motito. Ona diye naona mozo okuwa keta kuwa na ahiti. Nyamo isi onesi yora kuwa siyeherio Wetaithia. Hatutaki kuiona hata moja. Na waziri amesema atatoa na wanaendelea kutoa. Your Excellency, sisi tunasema tunakuunga mkono. Bora wasiguze mulima. Bora wasiguze mulima. Mimi ningetaka kusema hivi. Ate idhue ni maraugire ate marenda kuruta rigijige teinima yao. Na idhe denyo moke rile tene. Moke modhura. Kura milioni mogo waja. Na 50% se umeta kerema. Mayao wake kone meko utia rigiji. Mabe matoza ukaria kura sito. Mabe matoza ukaria kura sito. Todo hatire modo ukira emotion. Wako ruta rigijige teine. President yata hayanete rutha mayao. Na ndio tunaambia rais wetu William Ruto. Iyo mosho nikikuja, tutajua ni wewe umetumana na tumekuona. Na tumekuona. Na tumekuona. Na sisi tunasema, akekolo zeno harigijino kwedu onea dole, ulamo uria ke. Akekolo zeno harigijine kumakere male, ulamo uria ke. Ona adwa westa ni malori ya tereri adwa ito. Ginya adwa coast, gina adwa nyanza. Ateko president, no edeko ruta ligaze. Ligaze ule waroga mire na ake. Ake mohoa era kura. Lele adu wake oze mamu legete. Avu edeko muikia jama yao. Ai. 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 Situ mekata. Ule oko uti ya legaze. Alahuti ya kerema. Neto mereo guo. Ule oko uti ya legaze. Alahuti ya kerema. Ule oko uti ya legaze. Alahu utia kere ma. Asanteni sana na Mungu wabariki. Asanteni. Tuko Senator Nyoto, pigieni makofi. Senator Wamuranga. Tuko mweshimu wa Gakuya, wa Embakasi makofi. Mweshimu wa Major Donk, pigieni makofi.